Aliona pete ya jade yenye historia ya miaka 500 kwenye kibanda cha mitaani. Mara tu alipoinua ili kuangalia, mwanga wa dhahabu ulipenya macho yake. Alishtushwa. Mmiliki wa duka alipomwona mtu akikitazama pete hiyo, aliuliza kwa kutopenda kama atainunua au la. Mtu alimuuliza mmiliki wa duka pete hiyo inagharimu kiasi gani. Mmiliki wa duka alisema inathamini $2,000 kamili. Baada ya kusikia hili, mtu alisimama kuondoka. Mmiliki wa duka alimzuia na kuuliza ni kiasi gani angeweza kulipa. Mtu alisema angeweza kutoa $100 za Marekani. Kwa mshangao wa kila mtu, mmiliki wa duka alimwacha aende na pete hiyo. Wakati huo, mmiliki wa duka bado alimdharau mtu kwa kuwa alikuwa ameipata pete hiyo pembeni ya barabara. Hata hivyo, mtu alichukua pete hiyo kwenye duka la vitu vya zamani. Mmiliki wa duka alimtazama na kuwa na sura ya dharau. Alisema haonekani kuwa na kitu cha thamani cha kuuza. Ndipo mmiliki wa duka alipoiona pete hiyo mkononi mwa mtu, alishtushwa mara moja. Alitilia shaka kuwa pete hiyo inathamini angalau dola milioni 10. Kisha mmiliki wa duka alijifanya kuwa hana wasiwasi na kusema pete hiyo inaonekana ya kawaida na angeweza tu kutoa $10,000 kwa ajili yake. Mtu alisema mmiliki wa duka alimtenda kama mpumbavu kwa sababu alijua thamani ya kweli ya pete hiyo. Mmiliki wa duka asipokosa fursa hii aliongeza $50,000 za Marekani. Mtu akifikiria mama yake ambaye alihitaji pesa kwa matibabu, alikubali biashara hiyo na akakimbilia hospitalini na pesa hizo. Njiani aligongana na gari la kifahari lililokuja kutoka upande mwingine. Mtu alihisi kizunguzungu kichwani mara moja. Mwanamke kutoka kwenye gari alishuka kuuliza kama yuko sawa. Mtu alipoangalia juu, aliona mfuatano wa nambari kichwani mwa mwanamke huyo. Alisikia kushangaa na akainua mkono wa kugusa, lakini kwa bahati mbaya aligusa uso wa mwanamke huyo. Mwanamke aliofishwa na akasimama akimkashifu mtu huyo. Mtu akifikiria kwamba alilazimika kufika hospitalini, alisimama haraka kutoka chini, lakini kisha aliona kuwa kila mtu anayemzunguka alikuwa na nambari kichwani, hata wadudu walio chini. Wakati ujao, mpita njia alikanyaga mdudu. Mtu aligundua kuwa alikuwa amepata uwezo wa kuona hesabu ya maisha ya watu tena.